です。Basi mtazamaji unayenitazama kwenye television, ni ibada ya Pasaka. Nakuletea ukiwa pale nyumbani. Serikali imezuia watu wasiabudu kwa kanisa. Na leo Yesu ameondoka kaburini. Kabla sijaleta neno hilo, wacha tukaombe kwa sababu ya Pasaka ya Bwana. Baba, nitakushukuru kwa mchana wa leo, jina lako niendeleza. Nachukua Pasaka hii mikononi mwako. Napenda kusema nao mtazamaji wale pamoja na mimi. Zaidi yote nijalie neema. Haki inaweza isha, neema yako ingalipo. Bwana, ni siku hii ya Sabato, kwa jina la Yesu naomba. Basi fungua nami kitabu John verse 11 mstari wa 25. Ukiwa pale nyumbani, korona imeleta shida, watu wamekosa kuabudu Mungu, shetani ameingia makanisani. Hii ndio wakati tukesimama kwa maombi, tuite Mungu hatusaidie. Lakini wamezuia ibada isifanyike, na hiyo siwezi kuzuia imani yako. Wewe jiandae, maana ni siku za mwisho. Andaa moyo wako na ujilinde. Usikimbie kwa waganga, usikimbie kwa wachawi. Ni wakati wako wa kutafuta Mungu. Hata ukiwa pale nyumbani, ni wakati wako, jiite kwa mkutano, ingia kwa magoti, omba, muite Bwana. Najua Mungu ataonekana. Hii korona haiwezi ikaenda na wewe, itaenda na wengine. Na kama utajichanganya, korona itaenda na wewe. Na kama utasimama na Mungu, Mungu atasimama na wewe. Wacha tupate msomaji hatusome. Yohana 11 mstari wa 25. Yesu akawaambia, Mimi ndimi huo ufufuo. Na uzima. Yeye atakaye muamini yeye, hata kama atakufa, atakuwa anaishi. Naye yule atakaye, yule anayeishi na kumwamini, hata kufa kabisa, hata milele. Je, unayesadiki huyo? Akamwambia, Nami Bwana nimesadiki. Ya kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Yule atakaye kuja ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo. Akakwenda zake. Akamwita umbu lake Mariamu. Akamwita faragani akisema. Mwalimu yupo anakuita. Naye haliposikia haliondoka upesi. Akamwendea. Na Yesu hakukuwa amefika katika kijiji. Lakini alikuwa angalipo pale alipomlaki. Alikuwa angali pale mahali alipokuwa anamlaki. Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwa na Mariamu nyumbani. Wakimfariji. Walipomwona jinsi alivyo. Walipomwona jinsi alipoondoka upesi. Wakatoka kumfuata. Huku wakidhani ya kuwa anakwenda kaburini hili aliye huko. Wakafikiri anaenda kaburini aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwepo Yesu, na akamwona alianguka miguuni pake. Aliona Yesu akaanguka miguuni pake. Akamwambia, Bwana, kama ungelikuwako hapo. Ndugu yangu hangekufa. Basi Yesu alipomuona analia. Na wale Wayahudi waliokuwa wamefuatana na Yesu. Waliugua rohoni. Walifadhaika. Roho yake. Akasema, mmemweka wapi? Akasema, mmemweka wapi? Akamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi walivyompenda. Bali wengine nao wakasema, Je, huyu aliyemfumbua macho yake
yule aliyefungua yule mtu kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife, angeweza kufanya huyu asife. Basi Yesu hali akakuwa tena hana nafsini mwake. Yesu akakuwa nafsini mwake. Akafika kwenye kaburi. Nalo lilikuwa na pango na jiwe. Limewekwa juu yake. Yesu akasema. Ondoeni lile jiwe. Martha dada yake yule aliyekuwa amefariki. Akamwambia Bwana, huyu mtu ananuka sana. Maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Yesu akamwambia, nilikwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Wakaondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu. Akasema, Baba, nakushukuru. Kwa kuwa umenisikia. Nami nilijua wewe unanisikia siku zote. Lakini kwa ajili ya mkutano huu. Ambao tumehudhuria. Nilisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Wewe ndiye uliyenituma. Naye akisha kusema hayo. Akalia kwa sauti kuu. Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje. Yule aliyekuwa amekufa amefungwa sanda. Mikononi na uso wake. Amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia. Mfungueni mkamwache aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyofanya wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakiwaambia yaliyofanya Yesu. Yes. Basi mtazamaji wangu, nazungumza na wewe habari ya Yesu mchana wa leo. Yesu akamwambia, niwaambia kama mtaamini tu, nitakuja niwafungue. Mchana wa leo, kama utaamini tu, korona haitakuwa kwako. Kama utaamini tu, hauwezi ukakufa. Hii magonjwa ambayo imekuja, wacha inatingiza dunia, haiwezi ikakutingiza wewe, haiwezi ikatingiza nyumba yako, haiwezi ikatingiza imani yako, haiwezi ikatingiza kazi yako. Yesu akaambia kina Martha, niwaambia kama mtaamini. Mchana wa leo, kama utaamini, Bwana atasimama na wewe. Hii ugonjwa ambayo inakuja ni kama Ebola ilikuja na ikapita ikaenda, wacha nikwambie, haiwezi ikaenda na wewe. Ile Lazaro alifufuka, hata wewe utafufuliwa, wewe utaishi. Ile Lazaro aliishi, hata wewe utaishi. Yesu alipokuwa akimletea habari ya kwamba rafiki yake amekufa, Yesu alifadhaika sana, lakini aliendelea na huduma. Ile hii changa limekuja, Yesu tumemwita, lakini aje kuja. Wacha nikwambie, hapo barabarani hapa anaingilia katikati, tutaenda kumwabudu Bwana. Hautamwabudu nyumbani, hautamwabudu kwa biashara, hautakuwa na wasiwasi. Sasa ukiingia kanisani, watu wameshikwa na wasiwasi, hatuwezi tukaomba kwa sababu ya wasiwasi. Maasikari watakuja. Wacha nikwambie, hiyo isikusotoe, hiyo isikushushe imani. Wewe mwamini Bwana. Utakapomwamini kila kitu kitafaulu. Utakapomwamini korona itaondoka. Hii ugonjwa ambayo imekuja haiwezi itenda na wewe, imeenda na wazungu, imeenda na Waafrika. Wacha nikwambie mama yangu, haiwezi ikamaliza Kenya. Wakapelekea Yesu habari bila tumepeleka ripoti. Tumeambia Mungu, shida imekuja, janga limekuja, limetutingiza Bwana, limetingiza dunia, hatuwezi tukakuabudu. Ni siku ya Pasaka, hatuwezi tukaomba kwa sababu kuna vizuizi. Wametuzuia, wametuma maasikari, wakikupata kanisani watakupiga, watarusha jia kazi ndani. Wacha nikwambie, masaa yamefika, Bwana Yesu anakuja. Ila alifikia Lazaro, anafika Kenya, anafika dunia mzima. Mahali huko mtazamaji, Bwana anafika hapo.
usikufe moyo, wewe muamini tu, endelea kumuamini. Chukua tu nafasi, angalia uko kanisani, chukua tu nafasi, angalia uko kwa ibada. Wewe mulilie Bwana kwa nyumba yako, uitaadhibika, uitaadhibika. Manze kama ungekuwa na imani, ndugu yao hangekufa. Hata Yesu kama hayuko, ndugu yako hangekufa. Na kwa sababu hawakuwa na imani, ndugu yao akaondoka. Yesu akafunga safari, akaenda kwa kina Martha. Alipofika aliona Lazaro alikuwa na ushirika mzuri na Mungu. Alikuwa rafiki wa Yesu, wa kufa na kupona. Hakuacha Mungu. Mtazamaji, usiwache Mungu mchana leo. Usiwache Mungu kwa maisha yako. Wewe endelea kutembea na yeye. Lazaro alitembea na Yesu, alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Usione kanisa imefungwa, uanze kutafuta waganga. Usione kanisa imefungwa, uanze kutafuta miungu mingine. Wewe simama tu kwa msimamo yako. Lazaro alisimama kwa msimamo, hata kama alikufa, Yesu aliona uzuri wake. Wacha Mungu aone uzuri wako. Endelea kutoa fungo la kumi, endelea kutoa sadaka zako. Usiwache kumwabudu Bwana, usiwache kumuomba Mungu. Inua imani yako. Kina Martha walikuwa na imani ndogo, hawakukuwa na imani mzito. Wakama wangemwamini Mungu tu, ndio ndugu yao hangeondoka. Yesu alipokuja akaambia Martha, nilikwambia kama utaniamini tu, hali kama ungeamini Mungu, hii shida haingekuwako. Kwa sababu sisi hatuna imani, ndio imetutingiza. Wazungu wamekufa Ulaya, kila usiku na masaa wanaondoka, lakini sisi Bwana ametupenda. Watu saba kuondoka, na unasikia watu maelfu. Tuliona tutafute Mungu kwanza. Yesu akafika nyumbani kwa kina Martha, akauliza wameweka wapi Lazaro? Wakasema hako pale kwenye kaburi. Martha akasema siku ile amekuwa kaburini hananuka. Wacha nikuambie, hata kama utakuwa kwa mateso, mateso haina gari. Watu wamesema vile unanuka, watu wamesema vile wewe ni mgonjwa, watu wamekutenga kwa sababu ulitoka nje, wamekuitia maasikari, wamekuja wamekubeba. Wacha nikuambie, hiyo isikuzoee, hiyo isikuzoee. Martha walikuwa na imani, wakasema huyo mtu ananuka, watu wanasema unanuka, watu wamekusema vibaya. Wacha nikuambie, siku ya Bwana imefika, masaa yame fika, na ni leo unatolewa kwa hiyo kaburi, unatolewa ndani ya magonjwa, unatolewa ndani ya magonjwa. Uko ICU, umelala umekaa umepira. Wacha nikwambie, uko kwako una wasiwasi ya magonjwa, umewekwa ndani ya kaburi. Wacha nikwambie, Bwana Yesu anakoja, anauliza uko wapi? Wanasema uko pale unanuka. Yesu akaenda paka pale kwa kaburi, akalia. Bwana analia kwa sababu ya shida zako. Bwana analia kwa sababu ya shida hii. Bwana analia kwa sababu ya hiyo vita ambayo unapigana. Bwana Yesu analia, analia na wewe. Wewe mama ni mgonjwa, Bwana analia na wewe. Wewe mzee ni mgonjwa, hauna vyakula, hauna kazi, Bwana analia na wewe. Analia na wewe mchana wa leo, na amekuja kukuokoa, amekuja kukuokoa. Machozi yake yanamwagika kwa sababu ya maisha yako, kwa sababu ya watoto wako, kwa sababu ya nyumba yako, kwa sababu ya ndoa yako. Msukosuko iko ndani, eta iko ndani, hauna vyakula kwa sababu ya korona, imeleta tabu, biashara ulifunga. Wacha nikwambie, Bwana Yesu amefika, Bwana Yesu amefika, amefika nyumbani kwako, anauliza uko wapi. Bwana anauliza wamekuweka wapi, wamekufungia wapi. Yesu akaenda mpaka kwa kaburi, akalia machozi, akaitana, akasema tuweni lile jiwe, lile jiwe ambao wameweka kwa mlango wako inaondolewa, hiyo jiwe ambao wameweka ndani ya maisha yako inaondolewa, hiyo jiwe ambao wameweka ndani ya nyumba yako inaondolewa, ndani ya biashara inaondolewa. Mchana wale unafunguliwa, Yesu anakufungua. Mtazamaji unafunguliwa, mahali uko unafunguliwa, jiwe linaondolewa sasa, jiwe linaondolewa sasa, kwenye kaburi sasa, jiwe linaondolewa. Yesu akaita Lazaro, toka nje. Bwana anakuita kwa majina, anakuita kwa majina. Mchana wale unaitwa, kama unaitwa sasa, unatolewa kwa magonjwa, unatolewa kwa magonjwa, unatolewa kwa magonjwa. Ile sanda ambayo ulikuwa umefungwa inafunguliwa sasa, sanda ambayo ulikuwa umefungwa zinafunguliwa sasa, zinafunguliwa sasa. Hiyo magonjwa yanafunguliwa, hiyo laana inafunguliwa kwa jina la Yesu. Mahali unalitazama unafunguliwa sasa, mahali unalitazama Bwana anakufungua, unatolewa kwa kaburi mchana wa leo.
kumwamini Mungu. Ukimwamini Mungu hawezi kuona shida tena. Ukimwamini Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Lazaro anafufuliwa kwa sababu ya ushirika wake na Mungu. Leo Yesu ameondoka kaburini. Anasema hata kama utakufa bado utaishi. Yeye anasema mwamini yeye tu. Yeye ndiye ufufuo. Kwa hii jangwa ambayo tuko nayo, hii shida ambayo tuko nayo, magonjwa inaua watu, tukimwamini tu Mungu hatuwezi tukakufa. Tukimwamini tu Mungu hatuwezi tukaisha. Tukimwamini tu Mungu Bwana ataimarisha. Wewe mtumishi wa Bwana mahali unalitazama, wacha tumwamini Mungu. Huko Amerika, huko ndani ya shida, wewe mwamini Mungu. Magonjwa iko kwako, wewe mwamini Mungu. Bwana anakutoa leo, Bwana anakutoa leo. Hata kama umepokea mipira, mipira inatolewa sasa, magonjwa inatolewa sasa. Leo mchana wa leo Bwana anakufikia. Sema kama ungeniamini. Tuitike kama mkutano wa mimi Mungu asubuhi ya leo. Bwana anakutoa. Bwana anakutoa. Anakutoa sasa hivi. Yesu anakutoa sasa. Uko ndani ya mateso, Bwana anakutoa sasa. Kiangalia nyumba hii hatuna leo washiriki. Niko peke yangu. Kwa sababu shetani ameingia. Watu wamekosa kumwamini Mungu. Watu wamekosa kumwamini Mungu. Kama wangemwamini Mungu, hii magonjwa haingemaliza mtu. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, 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 ni wewe Bwana, ni wewe. Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, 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 sina mwingine, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, nisaidie, ni wewe Bwana, ni wewe. Magonjwa mwa mikono yako juu sasa. Wewe ni mule mmoja umesapuliwa, wale wako na corona, wacha nikwambie, Bwana Yesu anaweza. Kama alifufua Lazaro, alifufua mtu aliyekufa, Bwana anaweza kutufufua leo. Hii magonjwa hii ni kama upepo, Bwana ataimaliza. Hii ni kama Ebola ilikuja, wakasema ni hatari, itamaliza watu, lakini Bwana Yesu ndiye mwamuzi wa mwisho. Kama Yesu anaweza kuponya kansa, Bwana Yesu anaweza kuponya virusi. Kwa nini asiponye, asikuponye wewe? Kwa nini asiondoe hii magonjwa? Bwana Yesu anaweza. Niteka mkutano, tunaombea nchi ya Kenya. Naombea nchi ya Kenya. Pia Bwana kalinde nchi ya Kenya.
Baba nakushukuru ni kwa sababu ya nchi ya Kenya. Wewe ni Mungu mwenye uwezo Bwana. Hatemea hii roho ya corona. Hatemea magonjwa Bwana. Ambayo imezunguka duniani. Ambayo imezunguka duniani. Inamaliza watu wako. Baba ninaamurisha. Asubuhi ya leo Yehova. Natumia mamlaka. Uliyenipa Bwana. Hatemea udhaifu hiyo. Hatemea hiyo udhaifu. Hatemea Yehova ya mababu. Hatemea hiyo utawala. Kila roho zote. Haina mamlaka sasa. Katika nchi ya Kenya. Endesha moto Bwana. Endesha damu ya Yesu, haizi shalamu ya Yesu, haizi shalamu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, haizi ya Kenya, Bwana nenda Bwana, enchi ya Kenya, achilia mkono wako, mkono wa uwezo, mkono wa mamlaka, Yehova Yehova, simama na sisi, Yehova Yehova, simama na enchi ya Kenya. Ni wewe tu Mungu, uko na mahitaji yako, amini sasa hapo nyumbani Bwana anakugusa. Haujiweza kuingia kwa ibada, nimekuletea ibada hii. Hii ibada ni ufufuo. Bwana wacha ufufuke kwa kazi yako. Wacha ufufuke kwa nyumba yako. Wacha ufufuke kwa biashara yako. Katika jina la Yesu. Bwana anapofufuka hivi, magonjwa iondoke. Magonjwa iondoke. Tumekuwa mateka. Tumefungwa kwa muda mrefu. Baba anaenda kukugusa. Amini wewe mama. Amini wewe mzee. Amini sasa hivi. Bwana anaenda kukuona. Bwana anaenda kukuinua. Hata kama una chakula kwako. Hii jangwa limeleta shida. Limeleta matatizo. Wewe umekuwa umeomba. Wacha nikwambie. Bwana Yesu anakutoa. Bwana Yesu anakutoa. Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yalinda, sina hofu kamwe, ashatuma wajumbe, kuleta habari, ya kutufurahisha, katika safari. Amini sasa Bwana ametuma na wajumbe wake. Hautakufa mama yangu, hautakufa mzee, hautakufa kijana. Hii magonjwa haiwezi kukumaliza. Amini Bwana na kusimama na wewe. Jaha haiwezi kukumaliza. Bosa television yako, bosa kwa jina la Yesu. Baba nakuombea, naombea huyo mtazamaji mahali popote anapotazama. Amepita ndani ya mateso, amepita ndani ya mateso. Wengine ni wagonjwa. Bwana ninakutuma sasa. Wengine wana vyakula. Bwana ninakutuma sasa. Bosa huyo Kosa uyo mtazamaje. Wewe roho ya corona, toka kwa jina la Yesu. Toka magonjwa kwa mwili wa mwanadamu. Toka kwa magonjwa wewe. Toka kwa mwili wa mwanadamu. Hamuna mamlaka sasa. Hamuna uwezo sasa. Achilia maisha ya mtu huyo. Achilia maisha ya mama. Wewe roho ya kansa, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Roho ya HIV, toka kwa jina la Yesu. Roho ya asma, toka kwa jina la Yesu. Roho ya madeni, toka kwa jina la Yesu. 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 Baba gusa huyo mama. Gusa huyo mzee. Achilia Mwa mikono yako mshukuru Bwana, tayari uponyaji imefika kwako. Baraka zimefika. Hapo maana unatazama baraka zimefika. Kuna miujiza sasa. Mshukuru tu Mungu. Sasa hivi umepokea uponyaji. Sasa hivi umeinuliwa. Bwana ametuma na Msamaria, anaenda kusimama na wewe. Haura vya kula mshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante. Mshukuru kwa hali zote. Mshukuru kwa hiyo mateso. Mshukuru kwa hiyo vita. Mshukuru wewe mama, uko kwenye vita. Mshukuru Bwana. Asante Bwana kwa ibada hii. Nimeona ibada nyingine. Nimefikia mtazamaji huyo. Jina lako litukuzwe. Asante Bwana. Basi tukutane kwa kipindi kingine. Bwana akitujalia. Kwa pamoja na sisi. Namba yetu ya M-Pesa inapita hapo. Unaweza toa sadaka yako fungu la 10. Sababu umezuiwa kwenda kanisani. Namba ya M-Pesa inapita hapo, utatuma sadaka zako. Na Bwana atakuinua. Hapa tuko na hawa mama tu watatu kwa sababu ya ibada, kufanikisha ibada hii. Najua Mungu hako pamoja na sisi. Na anasema anaweza mambo yote. Majina yangu ni Pastor Wiki Faraza, niko Eldoret, Kenya. Mahali panaitwa Afrikana, ukishuka town, chukua gari sema na duka moja, teremka na barabara paka chini, hapo ndio tunapatikana. Lakini sasa hatuna ibada, nimekuletea online. Barikiwe na mimi. Na najua Mungu atakusaidia. Namba ya pesa inapita hapo, support kazi hii. Tuko na ujenzi, tunajenga jikoni na maofisi. Unaweza support pia kwa mchango wako. Tumie kama hata shetani anaweza kuja kukunyemelea, Mungu ataona ulifanya kitu. So, tusupport na Bwana atakuwa na wewe.
Shalom, shalom, tukutane kwa ibada ingine, Bwana akijalia. Tuko na dada yangu, anaitwa dada Olivia. Ndio tumekuletea naye ibada mchana wa leo. Najua Bwana atakubariki. Tukutane kwa kipindi kijayo, Bwana akijalia. Yes. Mwisho, kisha na hapo.